Kiela kuambiwa jua starehe gharama. Bana, hapa ni Chinangali Park ambapo ndipo show kubwa ya miaka 30 ya Bongo Flava inapigwa, na haya ni maandalizi ya awali. Wasanii mbalimbali walikuwa wanafanya sound check. Kiela kuambiwa jua starehe gharama. Na unaona listi ya wanamuziki zaidi ya 40 ambao wanatarajiwa kuperform kwenye show hii. Global TV tuko hapa live kuhakikisha kwamba matukio yote unayapata kupitia chaneli hii ambayo inafanya vizuri zaidi kuliko yoyote hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma kamera Zakaria. Big story. Baada ya kupenda kweli, si uongo wala kejeli, ndio sababu sikudanganya, kila kitu nasema kweli. Sometimes nakwenda feri na adili nazongwa meli. Dili sikikubali, basi taona kweli. Kama umechacha si utulie, usitufuate wala bata. Usisikie la kuambiwa jua starehe gharama. Kama usiwafuate wala bata ukiwa una hela ya ndama. Usinifuate kwenye starehe usije ukanipa lawama. Takupa tafu kwenye kubusti kiwango lako. Usiniambie kama hujaja na mimi. Ushajijua una huku umefuata nini? Usinipe lawama pindi kikupiga chini. Wewe unikumbushe mara ya mwisho nilini. Nasema hoya kaa ukijua. Starehe gharama wanangu, usio kama una kitu usije Chinangali. Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku, licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.